TAMISEMI kuna challenge nyingi, hasa katika matumizi mabaya ya fedha. Kuzunguka JAFU umefanya vizuri sana, lakini kwenye kudhibiti fedha bado. Na nilifikiria sana kukurudisha au kutokukurudisha hapo. Nataka niseme ukweli, tuelewane. Kwa hiyo hili la matumizi ni baya. Unamkuta mkurugenzi ananunua gari la milioni 400 na kitu. Fedha tumehangaika nazo kuzipata za CSR. Wananchi, watoto wanachangishwa. Unakuta madawati hayajatosha. Nataka kazi yako ya kwanza kwenda kumsimamisha huyo mkurugenzi leo wa Geita.